Asante sana, Your Excellency, President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, Speaker Wetu Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, colleague members of Parliament, wageni wote wa heshima, hamjamboni. Your Excellency, sisi, hata ingawa tunaombe miradi Bungoma, lakini pia lazima tuwe na duty ya kusema asante. Mimi mwenyewe nimefanya na wewe kwa muda mrefu sana, nikiwa secretary katika ofisi yako. Na hakuna barabara hapa, apart from the main key roads, katika constituency, ambayo Lamu ambayo wewe mwenyewe hukuanzisha. Kama ni ya kutoka hapa Msukoma kwenda paka Mungatsi, paka Bumula Mianga ni wewe ulianzisha. Hata ya kutoka Kamkuyo kwenda paka kwa Mountain, you are the one who started it. Hata ya kutoka Misihu kwenda kule ingawa iko na shida, lakini Rice, you are the one who started that road. Sasa ingawa tunaomba miradi, we have also a duty to say thank you because you started them. There is no TTI in Bungoma apart from Sangalo, which you didn't start. Zote in the 9 constituencies apart from Mzungu, ile ya Webuye East ambaye haijaanzishwa, zote you started when I was in your office, and we have a duty to say thank you. So as we ask for miradi mahali mbalimbali hapa kwetu, tunasema asante sana. You know this area, and because you have come here, some of those projects which you have started, we are sure they are going to be complete. Mimi kama Secretary General of Ford Kenya pia, I want to assure you, we are going to work together with you. We are going to work together and strengthen Kenya Kwanza. Ili wewe ufanye kazi kulingana na vile ulipatiwa haya mamlaka na wa Kenya. Wenzetu wenye wanapaka sahi, yule ambaye hajakupali ya kwamba Kenya ina president in the name of Dr. William Samoei Ruto, tafadhali uende ulise counselor, akupitishe kwa counseling session. Because it is until 10 years from now that we can have another president. We only have one president, and you'll agree with that. Kesho mimi nitakuwa na wewe Tongaren kwa kufungua hiyo TTI ya Tongaren ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, na tuongea mengi. Kwa hayo machache asanteni na Mungu ambariki. Asante sana ndugu yangu SG Secretary General wa chama chetu.